Barikiwe mpaka ununue mafuta. Hivi ndo livo watuma. Naona wachungaji wanakula mpaka kondoa. Hivi ndo livo watuma. Ndo livo watuma. Angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Hivi ndo livo watuma, kupita njia zote za mbele na za nyuma. Hivi ndo livo watuma. Ona wanasagana, hizi pesa mbele na upendo hakuna. Wanaoposti kuonyesha makalio na picha za utupu, kwenye maklabu wanapiga mapambio, paka za batibu kuku. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiae sumu yako na kumlevya pia ili kuutazama uchi wao. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Hivyo kila mmoja akatubu, aache dhambi zake, naye Mungu atamsamehe. Mashemu wanakula mashemu zao, wanalala mchana usiku ndo mida yao. Hata utajiri wanaua watoto zao, wote mafisadi wanajaza matumbo yao. Watoto wako wanashinda ba, siku hizi kawaida kuloga. Eti kuna akiza mashoga, viongozi wa dini wamepitisha ndoa za jinsi ya moja. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Msimzurumu mtu wala msimshtaki mtu kwa uongo. Tena toshekeni na mishahara yenu. Yamfanini mtu kupata ulimwengu wote akakosa ufalme wa Mungu? Hivi ndo livo watuma. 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 Basi matendo ya mwili ni zaidi, ndio haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.